Nimemuita huku, useni wa? Useni huku, ule pale mpuzo. Nimemuita mimi. Hapa support na wali. Asante. Asante. Uwe mwenye boti wapi, kapteni mwenye boti kwa wapi? Social distance ni muhimu, watu wasiambatane kwamba sisi tukataa kabisa kabisa. Tunapinga hiyo jambo kwamba ni jambo baya na litatumaliza kabisa. Walipe ushuru kwa muda mwingi. Hatufanyi nini? Hatulipi. Tunasema nini? Hatulipi. Tunasema nini? Hatulipi. Sawe. Alini pita huku, useni wa? Useni huku, ule pale mpuzo. Mmemuita mimi? Hapa support na wali. Asante. Uwe mwenye boti wapi, kapteni mwenye boti kwa wapi? Social distance ni muhimu, watu wasiambatane.